Wafugaji wa nyuki huko Wundanyi kaunti ya Taita Taveta wamekuwa wakipitia changamoto nyingi kwa kukosa vifaa vya kisasa vya kuvuna asali. Serikali ya kaunti hiyo sasa imepiga jeki biashara hiyo kwa kuwapa wafugaji hao vifaa vya kisasa na mizinga 300 ya nyuki. Vifaa hivyo vilivyogharimu shilingi milioni 3 vimetolewa kwa vikundi 13 vya wafugaji. Mradi huo unatarajiwa kuinua kilimo katika eneo bunge la Wundanyi kutokana na mazingira mazuri na hivyo basi kuinua uchumi. Ni mradi ambao unagharimu vile mmesikia shilingi milioni 3. Lakini kwa ufupi tu vile tumesema, huu ni mradi ambao ni wa manufaa kwa wananchi. Kwa sababu county ina invest shilingi milioni 3, na ile mazao ambayo inatarajiwa kutoka kwa huu mradi itakuwa shilingi karibu milioni 1.2 kwa mwaka kuanzia wakati tumeanza kuwa na mavuno.